Non. Non parlo. Cerchi? Washa camera yako, tutumia sound yako. Eka basi HDMI ya hiyo kwa sound. Umeweka on, ina focus kwa crowd. Eka sauti ya HDMI yako. Thank you.
Thank you.
Ameka sauti ya hiyo ingine, sindio? Thank you.
Toa AFV.
just na huku chini. Una? Ha? Na okay, naiweka hapa. So na kama hapa na pia function na kama kwa manual program na pia hii manual. Then na determine nini nita just toka hapa. So hii shutter speed nimewacha hivyo kwa sababu na mbona. So ISO iko sawa. Hapo hivyo hivyo. Tunajua so 0 ni kama 100. So na deal tu na nini? So hapa cha ndio mimi na adjust. Naona? So nikitoa hii fanya hivi unaona ina adjust hapa cha. So na operate between 3 na 4. Because 2000 kumaanisha naweza so hii Lona, anzisha. Anzisha. Niendeleeni wacha mimi nipande juu. Oh, unaenda ku kushabikia huko juu? Ndio nishabikia na huko juu. Sawa. Nakuja saa hizo juu. Sawa.
FC haina kitu, hii nzango. Azimnuliza kama live ni FC. Yeah. Kuna mfikiri unasema kamera. Yeah.
Joshua. Thank you.
scoreboard, scoreboard. One, two.
1 2 Bona ipi? Coach, it's been a very tough match. 1-0 winning it at the death. Very emotional match. First of all, what did you say about the game today? It was tight. Na sauti na kam. Maybe, coach, what did not work for your team today? We didn't score. So we didn't score, and as I told you, on the last action, maybe we lost some concentration. But during the second half, we had some good situation, and we were not efficient. So after, we have been punished. A scuffle in the technical bench later on, coach. What exactly happened there? Sorry? A scuffle in the technical area between your side and Tusker. What exactly happened? I don't talk about. No, I already use this word, so I will not say anything. It's part of the game, you know. I've never seen a coach coming in the other technical bench without getting red.
And here it was the case. But you know, you should know what happened few weeks ago. And if you really knew this situation, you would know why it was so tense between the two benches. Thank you, coach. Thank you, guys. Security ndio ameharibu game ni referee. Hiyo sasa tu incident ya matano ilikuwa ni red card. Unaona pale? Ungekula red card kwanza alete order. Kutulia. Tu security watakoma. Unaona mafans wanataka kuingia. Sasa